Hallelujah. Osa chita. Hallelujah. Amen. Sika mereka Daniel 6. Kupuwa panza. Nilo bebe kamba ti. Daniel weze. Bete mwere la jiras pampando enze ni paharibia. Bete mwere la jiras. Mwese kila ka problem. Kami nanga mbeza kuti. Pa position nani pampuwa se paharibia. Tinga nkale tiri mwere. Tinga nama position kumachita haribia. Bati kulimatu. Bala kere sinayi mwere. Bati swaza vichita. Hallelujah. Amen. Hallelujah mwere mwere. Amen. Bebe kamba ti. Zosa kila ka mistake. Kamina Daniel wali na kima zambi santi kwa chito. Bebe mwere ti mwere ngezeri na eze. Kulipe mistake mwere pesa. Hallelujah. Amen. Basakira mistake mukatika life yanu haleluya. Amen. Kuri amne basakira ufuna wona kwa mimi mzani na mapembelo yanu. Ufuna una mistake haleluya. Kuri wena ngo batembe kesi la titigwe haleluya. Amen. Si basakira haleluya. Amen. Kuri wende kesi wende kesi la mwacha api haleluya. Amen. Wepe kabati wanando za king haleluya. King Darius ati tenti ngale tiku tiku yamike for madezi. Tika ziangewe king Darius haleluya. Amen. Ati Daniel wapese po chance. Ito position alipo, wamlete pass, haleluya. Amen. Kuru wambangiru wamina kutila njira sona position alipo, mafuna kweta ni pass, haleluya. Amen. Kwa hivyo kamba ti mungu ya zena hivyo, sana hivyo pembele, haleluya. Kwa hivyo kamba ti, luma na hivyo kutati, nukuwa shikina king, na basaka ya kumia mika king, kusatero mumulayo, haleluya. Amen. Kwa hivyo kamba ti, Daniel sana hivyo kupembele, enze pembele ande papa apalu, haleluya. Anya pembele auza mungu waka, haleluya. Amu pembele, sana hivyo, haleluya. Kwa tu kwa kwa so. Ono mabani tisa tu sape mpena. Ijate.
22,
ni historia Balaam na Barak. Hallelujah. Balaam is a prophet. Hallelujah. And the akama tayari kwa Malaysia. And the chiti kaka kissing. And for sure kesi kwa katika Malaysia. But let's get them after Balaam Israel. Watoka ku Egypt. Waende ku landing akulita land. But Balaam king. Sema ndio pia nasa that ma Israel is a better. Na lete ndio la mkasika ino land. Anapoenda kuli Balaam. Kumuza ku atumseme sasa tati Balaam. Kwa ndani zeko kwa kama Israel is muni ino land. Nisi bakutiwe unga kesi na finga chitike ukaika pote aliso finga chitike. Hallelujah. Bana na tumiza hii message tunaenda kumuuza banani kumuuza Balaam. Pewa na fika kuli cha Balaam. Balaam mwanza tifesi nifuse Mungu. Hallelujah. Bana na mfusa Mungu na mkanila. Hallelujah. Ni wangu na mna kwa mlaifia na leo. Benda kuli nganga leo. Kutiba kukesi nye nilaifia. Kutiba manje laifia na mambila. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. But Mungu atileza. Baba kama